Hai Leo, tu una unghia, nita nungusa questo kitabu i un nuovo modello di salute e malattia, nanna, un fan impia, ya ya gon ya apia na un gonjo nimesha kwambia kamba nimeanza kusoma kitabu i Ila, sasa nimeshamaliza. Do, very interesting. Aya, mara ya kwanza, nataka kuambia kitu kimoja. Kukumbuka kitu kimoja. Daktari George Vitorkas, ambaye ameandika kitabu hii, ameandika kitabu hii, mwaka 1990. Kwa hiyo, mwaka 27 iliyopita. Najua kwenye medicine kila mwaka vitu vimebadilisha sana. Kila mwaka wanatafuta vitu vimpya na vitu mengine. Kwa hiyo kutoka mwaka 27 iliyopita mpaka leo vitu vingi wamebadilisha. Sawa, kwa hiyo nimechagua topics ya kitabu ambaye ndo non nzuri kujua mpaka leo. Kwa hiyo mara ya kwanza huyu anaanza na sura ya kwanza, anaanza kuongea kuhusu ugonjwa ya kemikali na storia ya ugonjwa ya kemikali na non usa sana kuhusu side effects, ma nanini, unajua kila dawa ana benefits, kwa hiyo vitu vizuri, anafanya vitu vizuri, na side effects, no, vitu vibaya, sawa? Kwa mfano, dawa moja non vedo kupona, ila pia ana damage, un fumo mengine. Qui non detta list, ma dava, ambai, quali usa, quali tengenesa, quali usa, arapo, wame stop, cosa, la cotengenesa, cosa bavo, sai, effetti, quali qua, ma baia sana, culico, benefits, ali qua, dava di qua, hatari, culico, curico benefits. Insomma, talidomide, fenilbutazone, indoprofen, chinol, na fenacetin. Si sa tu vesi sasso con gesa con gesa con gea cusu mandavo azote. E la tunonga accusu, moda che si va a menifania, cofechini, la cuvasa sana. No, fenilbutazone. Fenilbutazone è di qua antinfiammatori, come parassetam. Guardenganese, li usa. Mpaka, muaca, e fumoja, miatissa, na, semanini, natato, qua sababu, watu, e fumoja, na miamini, uame cuffa, bade, acuna. Dawa fenilbutazone. Poi io manna nini, wato e pomogena miambini, wame kufa cosa va di cugna dawa iso dawa fenilbutazone. Qua io, wame si mamma kutengeneza na cosa. Na, ma dawa mengine, termine, indossava sa, e storia indoile. Kwa sababu walitengeneza waliuza kwa sababu alisaidia watu kupona ila arapo walikuwa na side effects ambaye watu walikufa kwa side effects kwa hiyo wanesi mama wame stop sorry wame stop kuuza pia anonge accuso antibiotics, nasema bada antibiotics, quelli antibiotics wame saidia
cupona, watu wengi, ila baada ya kupoma, tunaona watu walianza kuumwa ugonjwa mengine. Kwa mfano, infection. Uye nazungumza kuhusu infection, hapo naona genital infection, gonorrea, pelvic inflammation, genital infection o clamidia, chaconatis, clamidia. Come una vesa cuona. Apo ndo kabla ya antibiotics ya kutengeneza kuza antibiotics ya kuna antibiotics. Apo ndo bada. Una vesa cuona ongezeko. Kabla ya antibiotics, io naanza efu moja. Mi attissa una settini, una picca un sacco e fumoggia, mi attissa una semanini nanne. Una cosa con un gesecco, io do genital inflammation, io do gonorrea, io do pelvic inflammation, e io do clamidia. Una bandiniscia, cura. Pia apo nonge kusu io nonge gonorea non gonorea kabla ya antibiotics na bada na UTI io ndo UTI kama una vez kuongeze kabla ya antibiotics na bada ya antibiotics ndo ongeze kondo kubwa ya watu wengi bada ya antibiotics wameanza kuumwa UTI. Arafu anongea kuhusu constitution. Mana nini anisema nini? Ukiangalia ugonjwa kila mgonjwa ana ndo tofauti. Adi kama unaona wagonjwa kumi na wanauma sijui malaria, ila wagonjwa kumi ndo tofauti. Mgonjwa ndo ile wagonjwa kumi wana symptoms o kwa mfano moja napona, moja nakufa baada siku mbili, moja nakufa baada siku nne labda, moja napona. Kwa hiyo moja nauma sana, moja nauma kidogo. Kwa hiyo kila mgonjwa ndo tofauti. Kwa hiyo kabla ya kuleta dawa, sawa, cabe adattare la sima con Galia UN Constitution. Qua io, con Galia, untu bada untu. La culetta tofauti, la sima qua tofauti. Dawa la sima qua tofauti. O kama dawa ando treatment, la sima qua tofauti. Qua io, dama una vesa cusa, ile, dose, la sima qua tofauti, la sima con Galia, kila untu. Na afya ya mtu. Kwa sababu kila mtu ndo tofauti. Alafu nazungumza kuhusu kitu kimoja. Huyo anasema wagonjwa sio wagonjwa. Ugonjwa mengi wamekupungua sio kwa sababu ya madawa. Wamekupungua kwa sababu ya ustawi. Na huyo nasema naleta mfano ya quando tuberculosis tunaona, io ndo mwaka 1900
mia nane na Serassini nanane, una vez corona, tubercolosi in acupungua, cabla apo ndo dawa. Apo valianza kutengeneza dawa na cusa dawa. Ila, una vez corona, tubercolosi in acupungua, cabla e dawa. Qua io, una sema, se io davo all'isaidia cupona, cu fight, zilia di tubercolosi, l'abda, do chi tutto fa uti, a vai all'isaidia. Pia, io ndo, nini, bronchitis, infection, respiratory system, un fumo a cupumua, una vez a cuona, io apondo dawa a quanza, una vez uameanza cu cupumua, cabla ya dawa. Pia apo do per tosse, una vez a cangaria, e fumoja mi atisse na hamsini. Anakupungua ila dawa ameanza kutengeneza na kuuza dapo e fumoja mia tisa na ansini. Kwa hiyo wewe unasema sio dawa anasaidia kupungua ugonjwa kama ile, ila ndo ustawi. Alafu tunaweza kuongea kwa nini adiapo in tunaweza kuona io ndo morbillo tunaweza giù kabisa watu wengi wanafariki kwa sababu ya morbillo. Alafu wameanza kupunguka, imebadilisha nini? Uyo nasema ondo stawi. Ustawi inasaidia kufight ugonjwa. Ustawi kwa nini? Kwa sababu unakula, unachakula, pia una maji mengi kwa usafi. Kwa hiyo wameanza wametafuta kama kitu kama sterilization, sawa. Kwa hiyo kwa mfano kusafisha, pasteurization, non vitu vingi nzuri kuhusu, ila kufanya usafi. Kufanya usafi ndo muhimu, inasaidia sana dhidi ya wagonjwa. Watu ambaye wanaishi kwenye machafu, wanakula mbaya au wanakula kidogo, ndo watu ndo ambaye wanapata ugonjwa, wanaumwa kuliko watu ambaye wanaishi na maisha pazuri. Poi maisha pazuri maana wanaweza wanasafisha, wanaoga, wanasafisha vyombo, wanasafisha vizuri mkono kabla ya kula, wana maji usafi, wana chakula nzuri usafi. Aya, basi sasa tayari dakika 14. Na nitapiga video mingine.